Nomba wakambo kumleni yu. Ndeke ni nemwine, nini chofendetu. Ndefu wa mpia na job, na chula sana. Kwa papata mwile tempa mba ikire. Ndefu wa mpia na jobu, so ndeke ni nemwine. Nomba wakumleni na yeku linchito. Eka strategi keshi. Lakumenye mponche mamba ama wako. Sebukani se. Mwone ni nomba wantu bambo nukisi. Okay guys, thank you for watching. Don't try this at home. Ishu kodi amunove tabenderamu. Aroa next yena tukoma. Twaranda.